ingia Google, type hapo na Nacte. Tusubiri kidogo irodi. Ukisha search hapo itakuja kama ilivyo hapo. Bonya tena hiyo Nacte. Tafunguka. Utakuja hapo kwenye request award verification number. Utapabonya na hapo. Baada hapo utakuja kwenye it is your first time, utaiclick nayo. Baada hapo utakuja kwenye nini? Have you complete your level, umemaliza form 4, utasema ndio. Utaclick kwenye hicho kipengele kingine hicho. Utaandika Tanzania. Hapo mwaka uliomaliza utaandika hapo kama ni 2018. Hapo namba yako ya mtihani wa form 4 utaandika hapo kama ilivyo. Baada ya hapo utashuka tena chini. Ume form 4 labda kama ulikaa labda ulifanya ulirudia utaandika. Kama ulifanya mara moja utaandika moja. Kama ulirudia unaweza kaandika mbili au labda mara uzurudia huo mtihani. Namba yako ya simu, hapo utaandika email yako kama ilivyo ambayo inapatikana sababu password na username zitatumwa. Hapo utaconfirm tena nini? Email yako utairudia tena. Kama ilivyo utairudia. Afu badala hapo uta continue. Itakuwa tayari process. Kwa process ya kwanza imekamilika.